tumutie fasi yenye haweza kapotea wala haweza kapata maisha mzuri. Zayas Emmanuel, unafaa mzuri manake hii njo yenye ametutuma ni message fulani iko ndani humu. Kanima utaitumikisha. Bile benye biko nashindikana mwezi masiku. Utafungula wewe peke na huko fasi fulani. Mimi najua itakusaidia. Ndio. Ni itajaribu kwa mashida zenye uko nazo moya mbili kufika like. Mpaini mzuri. Kuswali nani kwa mashida 10, 10 na ngapi utakuwa jaribu na uta. Nashukuru sana kabisa. Lakini you are writing out from south, writing out from east, west and north of this Africa. All thousands of people across Australia, American, Norwegian, Belgium, and everywhere. I don't want to mention now. Lakini unakuwa na kunafuata Kingsway TV. Unaweza unaikala pale mnyumba kwako, uko kazi, uko ofisi nyingine. Inawezekana unaweza kuwa uko hospitali lakini pole sana. Itakuwa mzuri msiku zenye ziko na kuya. Still you know me ni ule kiana wenu vyani Jamari kutonda mwiko na wakaribisha ku Kingsway TV. Kwa kawaida mnayo akagitu naongeaka. Na saa hii tunarudia maongezi. Kama kawaida hii ni saa ya kusaidia mtu wetu. Ule mtu ni nani? Tulishalagana sema hatuta ba blame, hatuta ba kwepa kidogo juu tuko na message yenu kidogo kabambi ikuwe na iko pata aye tutaipeleka. Na sasa hii tunaenda kwa Kavuyo. Tena mnamkumbuka? Scroll down mtakuwa muona na kwa gi tuta tunataongea na yeye. Tunambebea kitu fulani kabambi manake next time kama na tatu tuma tutaenda. 3 times 4th, even kama ikuwe na 10 tutaenda hiyo. Ndafurahi kama unanifuata. Nikuwa na wasalimia na nikiwakaribisha tuende pamoja. Manake ni furaha tere tena tunawasalimia, tunawakaribisha. Mzuri sana ni unajua hii ni mara ya ngapi na tunakuya huku. Aseme anapotea saa mzima. Unajua ona hii ni mara ya ngapi na tunarudia hapa. Hivi tukisalimia watu wa television na tunawaambia sisi tunakuya kwa Kavuyo hawatabisha. Juba na yua hapa njo. Tena wanakuyua ase nani? Sawa mkubwa yake. Sawa mkubwa yake. Hii jina yake Kavuyo. Ah, wewe. Yeye jina langu Abba. Yeye jina yake hapa. Kila siku na tunakuwa hapa, Abba yeye ndio tunakuna tunakutania hapa, tunampata na tuongelesha na tuambia nani mtoto hii kwa hivi na nini na nini. Kawe mmebiona tunamkosa, tunetafutisha na mshamba na wapi lakini kumpata nakuwa hapana kuwa danje. Sasa wagi tunafika hapa, Abba. Mimi Abba. Lakini sijajua Abba ni kitu gani. Jume nike kuambia Jamari, wala kuito onda unezu kasikia kami na manisha ni. Lakini Abba, siyo. Abba uye mana yake? Iye. Abba mana yake, tu kuenda mbibiru taipata ndani, mimake kuimalizea ni Ibrahimu. Hey! Njoshi. Nikuwa tuna nani ya Aberi? Ibrahimu. Ibrahim. Iye. Iye, mnake huku kuna tabia saza Abraham. Ndiyo. Unamiyo? Ibrahim. Iye. Simujua jinsi kumuona kako. Sasa story yake unaweza kuwa unaeleza ndani kadogo?
Kuna historia yake sifatiri yake sana. Imagine jina yake Abraham. Haufuatilia maana ujue kama Abraham Bible wanamuongeaga kwa vitu gani, kuna si kuna sazimo naezi kutana ni msherati, unaweza kutana ni mkunywa pombe ni lakini ukifuata mzuri utakwambia watu si Abraham alikuwa hivi hivi. Sasa na wewe unajifunza kama uko Abraham wala hauko yeye. Na ile njoo si ajifunza kenda ajifunza. Sasa kutangia siku sababu zisha kwanza mingi na msimu na wapi ziko. Njoo problem yenyewe naacha sizifuatilie mzuri juu siwe soma siandika ile. Kumbe babe. Bibi yako lakini anajua soma. Naye hajui. Kavuyo Isa kavya imeenda kwa siye sema kavya njema tayo asoma. So, mi ndayua asoma sasa. Chenye ndafanyo ndayua. Ndakuya hapa siku moe. Na nisha virepete bien. Wala niko na Bible ni kusomeye. Wala ni virekodi ni misukume kusimu. Siku kuna simu? Niko na simu. Ya ya smarti? Na iya kama kawaida tu. Kakidogo? Basi nda misukumaje kweri. Unayo utaenda mkanisa. Sasa kwenda ilikuwa naomba huko kwanza nifundishe gizi mnezifika mkanisa mimi najifunza na mimi hivi. Napata devoir. Anaipatia kila kama nake, unaona? Nafanya kitu gani? Ndakuhubiri katika jina la Yesu. Amina. Amina, si ndio? Eh, tena tisha kwa rafiki? Hawezi kama urafiki ulishaisha. Weziisha. Unaweza nifukuza na hapa sasa rudia. Lakini kama urafiki huko na kila kitu kitatembea mzuri. Yeah, hakuna shida. Sasa kutelevizia sasa tulikuwa napenda tu wasalimie. Tena waongeze watuone waseme ule njoo vya nini mariku itondai kuna waba. Manataka ongea tuone. Jubi kwe mzuri sasa tunaanza tunawasalimia kwanza. Tunawasalimia wewe. Nawasalimia sana kabisa. Asante sana. Eh, unabai wako kwa vitu gani? Asemi naiwa Kingsway TV na kwa hivi vitu eh. Tunabai wako kutokana gizi mnapendaka kutembelea watu, kufariji watu na kusaidia watu kimafikiri. Tunawashukuru sana kila mara. Aha. Na sisi tunashukuru watu yote benyewe na tutumaka. Wanasema sasa mfike kwa Aba, mfike kwa Bosco, mfike kwa John, mfike kwa Abraham, mfike kwa Rusi, mfike kwa nani. Niseme majina ya watu wote wanaishi kwa dunia? Hawezi kwa dunia. Siwezi, wanihurumi. Lakini tuko na mtoto fulani. Mwenyewe anaita napenda msahau tena ni rafiki yangu sana. Wanamuita Veda. Yeye anakuwa kwa televizio yetu. Sasa ni rafiki yetu naye. Sagi kavyoni rafiki yetu lakini kavyana tu hatupendake sana. Ya kavya apendaye kabisa. Lakini ule Veda yeye kama anatuona. Iko saka kavyo lakini yeye. Iko amona ka understand. Anaongea Kiingereza, Kifaransa, Kiswahili, Lingala, Lunyoro, vyote na Kinyarwanda. Sana tutilia kana ni kapela tunasikia mzuri. Ule ni wa mzuri. Yeye anaweza kaweza majina zote za watu wa dunia. Mimi siwezi nikaweza ndio maana nimestop kule. Sasa wale watu wenyewe wanatutumwa kwa zile majina zote na wale wenyewe hawajapata majina. Kuko wenyewe tunaendaka visit na hawajapata majina. Unaweza kujiuliza ni watu gani? Nibakuelezee vumbula tuone. Siwezi kawavumbua. Sasa kama huyu bibi yeye iko na mimba. Na iko na shida fulani na naye manake chakula ishakuwa danje maisha kutunza danje unaona ule mtu mwenye kwa ndani haezi hatuyui hajapata jina lakini kama Mungu anatumikia wale watu wenyewe wanatufuata Kingsway TV manafaa maajabu manake katuka na yangia tunaona kama tunaezi bebea ule mtu mwenye kwa ndani mule hata hatuyui lakini akipata atafanya nini atafurahi manake kwa sazima atatoka. Akuye kwenye na siye tuku. Ndiyo, mnajunga. Kwa hile mvula. Akifika huku inje, na hiba tamuambia. Watamueleza story. Ndiyo. Juhu akikutana munaongea Lingala, mutamuambia. Ndiyo. Kiswahili mutamueleze. Yote, atasikia. Se, kumbe bilikuwa hivi. Atashukuru ule mtu mwenye kwa televizio mwenye shatutuma hapa. Na mie nilikuwa hawa shukuru sana. Na saa hii sasa. Kwa kituko hapa. Ulikuwa nasema se unatiwaga kuvisite watu na wasaidia kimafikiri na vitu na nini. Ile kama inakufikia unaweza kusemaje?
ile kama inanifikia mimi naweza kushukuru sana na mimi naweza kaendea kubariki mbele za Mungu juu ile kabisa inasaidia kasi wanadamu wenyewe hatuna namna kujisaidia. Sasa wewe uko na biona mwezi masiku na kuona kwa shida gani zenye zinatumaka Kingsway TV na inazuru batu na wasaidia vile tu na wewe unaongea juu huko sazimo ya mtu anakuwaka niko pae na hayuwe na namna gani tunatumikaka hai tunavisiti watu hai ase tunabaguaka semi na kuwaka hivi weba ambia seme tunatumikaka hivi juu ushaka wizo wea mina yu namna mnatumikaka namna mnatumikaka muko watu wenye mnatembeleaka wale wajane wale wenye abajiweze make wenye habana uwezo yote mnawasaidia saa ya machakula franga na kuwashauria shauria na msaada nyingine nye inakuyaka mjeze zingine zenye hatuwezi wazia make ile ndio kazi yenye mshapewa kabisa na Mungu ashaka babarikia ile ndio kabisa ndio kazi yenu maana kuna hiyo kenyu nafanya ni kitu kabambe sana unapana kenye banaita mkiingereza advertisement maana yake unatupania tangazo kwa watu wenye habayo sasa vile tu nikipenda mimi naweza kulipa sahi pesa yako manake na unabeba ile. Ile ni kweli kabisa. Sasa nikulipe ngapi kwa ile tangazo unapata? Chakula tu. Wewe njoo mwenyewe utanipatia juu kutokana na gizi umefurahia mwenyewe mimi nashuhudia. Juu nashuhudia vitu mimi naona na vile napendao na. Usijali 500 yako iko. Asante Mungu. Na wale watu wanatuona. 500 yeye anaitumikia. Sasa unatumikia ngapi kwenye huko? Mimi nakuona. Sasa nikwambia watu watumike wasikale sasa tutababebea. Asema watu wa Kingsway TV wanasaidia kama mtu mwenyewe na tahiri. Ndio. Ya na kagi Mungu anapenda anatutumaka sema ende kwa ule mtu. Ile ni haki. Msikuwa nasema tunabagua hapana. Kagi Mungu amekuchagula sisi tukufikie tukafika. Na kama tunaona manako na stahiri Mungu anasaidiaka. Ndio. Njo vile. Sasa tunawakaribisha nyinyi yote. Kwenye muko na mnasikia mnaezi mka jiunga na sisi mnatusaidia. Hii njoo kazi. Hapa sasa tulifika huku tukikutana kavyo. Mnamjua na mwenyewe hamjua aende chini a scroll. Aone kwa video. Atampata. Bapatie ukapela fulani mwambie sasa kavyo mtoto hivi. Na ndio maana. Tunamtembelea yako. Kavyo kenye wenyewe mingi habaya muelewa kumuelewa yake. Mtenda ku Kingsway TV mtampata pale. Kingsway birudia nani mzuri? Kingsway TV. Ile njoo. Mwambie pale njoo watampata kabisa. Mtoto mwenyewe anakuwaka na himano maneno ya comedy lakini mtampata tu pale mtamaa mtoto wa mahaya haya ku TV. Ule kabisa njoo kavwe mwenyewe mtasikia pale. Na wenye wanamjua kabisa muende kumwombea, muende kumpatia pole. Juma Aisha endeke mzuri. Itembee. Tuone kama Mungu anaweza kusaidia juu tuone kama tabadilika. Tukue na tuko hapa. Tuende fasi ingine na wapi? Iko hivi. Sasa, kavyo, leo tumemkosa. Ila ni shida. Ni shida kubwa. Juu, ile kutembea yake, akose kama tutamshimika kwa ile nani? Kwa ile papai. Anabakia pale. Bikiwa wezekana kishapata moyo kumfungia pale na tunakuwa mkulishia pale inaweza kuwa vizuri juu ni mtoto mwenyewe anatupotea kwa zaidi sana. Nimekuona kama hata kakingu naenda mtafuta nakosa. Nami nilikuwa shuka kule na mama tunakosa. Manake watu ya Kingsway TV mtusaidie mtuhurumie manake tumekosa kavyo lakini chenye kimetuma na tunafika huku hatuwezi kata tumika juu tunakosa kavyo. Nadhani mnamjua na kwa giba mmewapigia kapela chini kule ni kavyo ure. Nikizani mko namuona hata. Penye mko nafuata Kingsway TV. Down there. Tuliongea zamani tukejaribu kuona kama tunasaidia. Mungu alisaidia. Ndio. Na saa injo gintu kwa hapa. Na njoo Mungu angana wasukuma kwa. Rafiki yetu mwenye iko Amerika mwanaita Zayas Emmanuel. Ametutuma ndiyo. Na message kidogo asetu kuletee. Ile message itakusaidia. Sijue kama manake kuko mashida. Mwezi masiku. Sijue kama uko na biona. Mashida ziko. Hapa changwa
Bambia seme hapa kuko mashida fulani hizi. Ni hapa Changwali tushakuwa na mashida mbalimbali kutokana yeah. gizi tushakuwa makabila za mingi. Mm-hmm. Shida zetu unakutana nazo uko akutana mtu unakutana mwenzako ananja kuona mubaya, mm-hmm. ananja kuchukia kutokana kuona gizi hali yenyuko ndani haimfurahishe. Sasa bambie kwa kia maisha. Maisha yana maisha hapa Changwali ishakubadilika kabisa. Mm. Njala ishakuwa mingi, hakuna mashamba kwa kulima. Maki mwenye kupata ile 1000 ikoni iko naipata msa dola. Maki yeah. antuka kabisa maisha Changwali ishakaribika kutokana na gizi. Barifuje bashakuwa ba mingi. Mm. Tena udongo ya barifuje ishakuwa kidogo. Mm. Maki hapa ni kwa neema ya Mungu tunashika kwa neema ya Mungu. Nikumbushe umwe ataka ananika mfuko kama mchele ni ngapi? Isiku mfuko wa mchele iko kumtaro. Unakula kama mchele? Mina ni kwa kwa mchele yenyewe uletea kavuyo. Hiyo ndio mchele mimi nakumbuka. Ishaisha? Ilishaka kabisa. Hata. Ilishaka kabisa tena ilimsaidiaka. Bambi. Ilimsaidiaka. Sasa kabisa. Lakini kaunga hiyo unaweza kujaribu. Unauzaka? Kaunga mimi najikazaka, mimi nauza hata kaka kilo 5. Unaki auzeka mfuko hauuzi. Ni kilo 5. Sasa ile kilo 5 unaiuza ngapi ya mchele? Kama unajaribu yuuze. Ya mchele? Ah mimi nauza kama ni mkazaika mchele mimi nakapata kutokana na watu wananisaidia nako. Ushatry kuiuza huko? Siwezi kadanganya. Sasa try kuiuza kwa juu siwezi pata franga ya kuiuza. Sasa uko na familia kabambi? Ni kwa familia kabambi akini. Na kavyo una mtunzaka au unamsaidia na chakula hebu nani ndanze? Ewa na kugizi mimi naishi na hii familia yenye mimi naishi nayo kwa neema ya Mungu juu gizi mimi naishi na hii familia. Maki ni sasa gizi mnaweza kuambia ewa na sina gizi naweza batupilia juu ni familia yangu jenye niko nayo sina baba sina mama sasa nikaitupilia ndaishi namna gani au unapasha tumika una haso una lakini kitu gani kinyuna Yesu unafanyaka kitu unafanyaka nikumbushe kama ulishatuambia sikumbuke mzee siku ile siku nyambiaka kama mimi kutumika yangu kusema niendeleshe kuonelea familia ni sasa gizi mnaweza kutana vazeko na limia himihogo mimi namkopere ananipatia ka parti kidogo mimi namlimisha ananipatia mihogo na maragi mimi nakuwa ninapeta basi familia wanakula njoo ile hali ya vile ni hatari ni juu siwezi danganya sema niko na business ama niko na shamba mimi nalimaka mamisiri hakuna juu na kabisa ile njoo namna mimi naishi na saa hii tumekufikia tuongee ni juu kavyo tumemkosa lakini tukijaribu mpata tena tunamshimika kule mara ni hatari wala tunaweza tukaomba ni kitu gani kenye tunaweza fanya juu kavyo tumutie fasi yenye haiza kapotea wala haiza kapata maisha mzuri. Zayas Emmanuel unafaa mzuri manake hii njoo yenye ametutuma ni message fulani iko ndani humu kanima utaitumikisha bile benye biko nashindikana mwezi masiku utafungula wewe peke na huko fasi fulani mimi najua itakusaidia ndio ni itajaribu kumashida zenye uko nazo moya mbili kufika like kuswali nani kumashida 10 10 na ngapi utakuwa jaribu na uta nashukuru sana kabisa lakini kitu kenezeomba nashukuru sana ngwani mkuoneshe kwanza wanje mwambia kitu Yes Emmanuel iko Amerika Koshua yeye ni rafiki yetu kila siku tunaongeaka naye anasema basi maisha iko aye kule anashaona ku televizio na kuona anasema huyu mtu ananikumbuka kuona yeye ushamjua mwambie kana na fulani unaanza mchekea nani kwa niko anchekea kabisa anaiko na kuchekea ni hatari ninipatie nikupatie antuka kabisa nashukuru sana Mungu mbariki kabisa ile upendo yenye ananyonesha na giza linyacha mchangwali. Huyu kabisa alikuwa ndugu yangu zaidi. Nashukuru sana Mungu mbariki na kwenye anatosha ile upendo Mungu azidie tena. Na kuko wengine. Na kuko wengine wenye bote na babariki. Hatuwezi tukataja majina lakini sasa hivi wanasema mufike kwa yeye. Iko haki. Na wako na watch vile wanasema kumbe mnafika kwa nani naye muongee naye tu ile ni mzuri kabisa Mungu ende kuwalinda kule sasa bapate message yenyewe wanaezi bakaendelee juu naezi mbona yenyewe nanyesha nenyewe naezi karudia ndio mimi nashukuru sana kabisa watu wenye biko muinchi mbalimbali na wenye habiko muinchi mbalimbali Mungu ende kuwaongezea na muendee kwa nalo upendo kabisa kitu yenyewe mko natenda msiendee katika tamaa
Mwende kwa na ile ushuhuda kabisa ya kusaidia watu wenye hawana uwezo wa kujisaidia. Juu ile yote Mungu atawabarikia ndani. Bana sikia tangazo. Yeah, asante sana. Wani kuache wende piga juu nimeona nani kama nagonjwa. Nagonjwa kabisa na maza siku tatu na ni mgonjwa. Hivi njoo niko nagombanisha nione kama tarikpera tapata ka nguvu ya kunisaidia naye kuzingine makazi. Eh, yeah, mko nasaidiana njoo mzuri ndio. Na wenyewe basaidiana nako binakuona. Niko na mnapata example hapo. Ndio ile ni kweli. Waambia sema shairi wangu mimi nampendaka. Eh, shairi yangu nampendaka sana kabisa ni kibombo changu. Kibombo chako? Eh. Yeah. Ni hatari pia. Nampendaka kabisa. Na kibombo chake. Na sana tamsongea bugali au nigeza takula apate kafori. Nani msikie? Kibombo cha Aba. Unasikia? Nasikia. Anasema nakupenda sana. Anahakikisha. Ni haki? Mm. Kweli? Sema neno lenyewe na hizi kabihakikisha sasa. Niko nakupigia. Bwana tansonga ugali ni kule. Eh. Hey, ndio kenda kuonesha kama nakupenda. Mm. Mwambie sasa na mimi nampenda. Wala wewe haumpendaki? Na mimi nampenda ile ni haki. Eh. Hey. Mm. Ba manake ninawaona nyewe venyamu mpendanaki. Sipendi nikuulize mingi wama, unafahamu nzuri kwa kupatia example. So hivi tunataka rudia. Kaina bakia ku microphone juni lage batu. Mpate maongezi yetu, mpate funzo, mpate manake roho ya kusaidia, muendelee kuwa na sie kila siku kila siku. Mie ni vyanisha mari kuitonda. Mensie aba. Mie ule kabisa. Ningali. Kibombo chako nani? Ajara. Ajara. Pamoja na kavyogizi ya mwana hapa lakini kezani muna mkumbuka. Tunabasalimia, tunabahitaji kila siku. Tunabapatia mbaraka. Tunabaombea kwa Mwenyezi Mungu. Aendelee basaidia mpate, mutumike. Na siku wengine tuko pamoja. Asante. Amin.